Kazi yako kama padre katika familia ni kuunganisha familia. Wewe hauna familia ya kwako, hauna watoto wako. Hivyo wewe ni kuunganisha watoto wote wa familia zote za Kilaini, zote za Kataja, zote waone ni wewe. Mimi nilikuwa nakwenda juu hapo kiongozi, anasema na mgonga. Wewe wa nani? Sasa hapa usiogope, hata na mtege usimwogope. Ameanza kusema father. Kubali hiyo father. Uwe kiungo cha kuwaunganisha wote na hasa wale wanyonge. Nipende kuwashukuru kwa kuja kuniunga mkono siku ya leo. Mmeacha majukumu mengi katika vituo vyenu vya utume, lakini mkaipa sherehe hii, misa hii kipaumbele. Asanteni sana kwa majitoleo yenu ya muda kufika hapa na kuungana nami kumshukuru Mungu kwa mambo haya makuu aliyonitendea. Na kwenu wadogo zangu mafrateri, Mwinjili Mathayo anatuambia avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kazaneni, bado kitambo kidogo. Kazaneni, pokeeni malezi, pateni maelekezo yote ya mapadre na walezi wenu, nanyi mtafika. Sio mbali, ni kesho, sio mbali sana. Basi tukiongozwa na waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi anapotuambia sio kwamba nimekwishafika bali ninakaza mwendo. Nami pia napenda kurudia hivyo. Sio kwamba nimefika bali safari ndio imekwisha kuanza. Na Padre Evans Mtege Kilaini amechagua somo la waraka kwa Waebrania tulilosikia sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10, anapomshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemchagua kuwa kuhani kutoka miongoni mwa watu kwa kawaida tu, na zaidi sana kutoka miongoni mwa wana familia yake, ili kushughulikia mambo ya Mungu mwenyewe kwa niaba ya watu. Sisi tujui tuliokwisha kutangulia Father Evans, lakini ndiyo hayo tunaitwa kushughulikia mambo ya Mungu mwenyewe kati ya watu. Tusiwabeze, tusiwatukane, tuwape neno, na neno hilo liwabadilishe. Sisi maisha tubadilisha, unatoa ulicho nacho. Nemo dati quinon habet. Huwezi kutoa usichokuwa nacho. Unawahubiria neno ambalo wewe umelimeza, unaliamini, ili na wao liwabadilishe. Neno liwabadilishe, wamwelekee Mungu, wampende, wamtumikie, na hatimaye waweze kuishi. Manake neno hilo liweze kutufanya watakatifu. Ndio kazi ya kuhani. Amechaguliwa kuwa kuhani ili kutolea zawadi ya dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Anayesema ana dhambi ni muongo. Sisi wote ni dhaifu, nyama ya udongo. Hakuna ambaye ana dhambi maadamu mko ndani ya mwili. Na shaitani yupo ana wisu ya fisuduli na sana ya wisu ana wisu. Anayesema ana dhambi ni Mungu. Labda hujatafakari zaidi, hujatafakari wa mission in the world, hujatafakari mission yako ya duniani, hujatafakari unaitwa kwa ajili ya nini, na hujatafakari